The Base. Tukianza na Agnes Masogange, kama wengi ambavyo mnamfahamu, ni mrembo na yuko na umbile zuri na anapendeza pia kivango zake na muonekano wake. Huyu ni video queen na wengi tumemtambua kupitia video ya Belle 9 Masogange ambao ilifanya vizuri, na yeye ana watu 98k kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Namba 9 ni Irene Woya. Huyu ni Bongo Movie, anatoka kwenye industry ya movie hapa Tanzania. Ni msichana mrembo, ana rangi nzuri na anapendeza pia. Akiwa yeye pia kwenye mtandao wa Instagram, ana watu 536,000 kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Alafu namba 8 ni Hamisa Mabeto. Huyu ni video queen, lakini pia ameshawahi kushiriki mashindano ya urembo hapa Tanzania, Mamis, akiwa na watu 777,000 kwenye mtandao wa Instagram. Ni mrembo na anayevutia, lakini pia ni video queen. Ana rangi nzuri na akionekana anavaa vizuri kama jinsi ambavyo unamuona kwenye TV yako. Namba 7 ni Elizabeth Michael ama Lulu, ni maarufu kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini pia ni video queen kwenye baadhi ya video kama ni busu ni chumu ya Bob Jr. na ni mshindi pia wa tuzo muhimu ambazo zilifanyika kule Nigeria siku kadhaa nyuma zilizopita. Ni moja kati ya watu ambao wana mvuto sana kwenye mtandao wa Instagram, ukianzia video zake ambavyo anaziposti. Namba 6 ni Lina Sanga, ambaye ni msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania. Anapatikana pale Tanzania House of Talent THT. Ni mrembo na anapenda sana kuvaa nguo za kiasili kama magauni ambayo unayatazama sasa hivi kupitia kwenye screen yako. Namba 5 ni Vanessa Mdee, msanii kutoka hapa Tanzania. Ni mwimbaji mzuri ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, na nyimbo inaitwa Ni Roge ambayo iko kwenye chat sasa hivi kwenye radio station pamoja na TV station. Ana muonekano bomba na anajua pia kuvaa. Namba 4 ni Jacqueline Wopa ama Gambe Girl kama jinsi ambavyo watu wengine wanamuita. Ni msanii wa Bongo Movie, anakuwa na muonekano tofauti wa kwenda kubadilika badilika. Kuna kipindi anaweza kavaa mavazi ya kina kaka yakampendeza, lakini pia mavazi ya kina mama yakampendeza vizuri zaidi. Ana watu 1,000,005 kwenye mtandao wa Instagram. Namba 3 ni Joketi, ambaye ni msanii, video queen, mfanya biashara, na alishawahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Ana watu 1,000,006 kwenye mtandao wa Instagram. Ni mrembo na anavutia, na akiwa ni moja kati ya wasichana ambao wana style nzuri ya kukiss ambayo watu wengi wanaipendelea, na ni mfanya biashara sasa hivi. Namba 2 ni Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Uganda. Kwa nini amewekwa hapa? Kwa sababu ana mahusiano na Mtanzania na amezaa na Mtanzania. Kwa hiyo kuna uwiano mzuri wa damu ya Tanzania pamoja na Uganda. Ni moja kati ya wanawake ambao wanaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye Instagram, akiwa na sambamba na zile team zenye mabishano kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu, na ni mfanyabiashara sasa hivi. Ni mrembo na anavaa vizuri, ana muonekano mzuri, ana rangi nzuri, na ni mama wa Tifa. Naye pia yuko kwenye listi ya wasichana ambao wanafanya vizuri na wanavaa vizuri. Namba 1 ni Wema Sepetunga ama Wema Sepetu, wengi tunamfahamu hapo. Ni msanii wa Bongo Movies, lakini pia ni mshereheshaji mzuri kwenye mtandao wa Instagram, na mfanya biashara pia. Wema Sepetu ni moja kati ya wasichana ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan Instagram, hata uko Snapchat. Na ni moja kati ya wasichana ambao hawaishiwi vituko kwenye mitandao ya kijamii. Ana muonekano mzuri na ni mrembo pia, na ana mvuto kwa jamii sana sana sana. Sasa hawa wote, listi ya wasanii wote 10 tumewataja hapa ndani. Nafasi ni ya kwako kucheki na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaandika The Base ITV. Vote, vote, vote. The Base.